uweze kuwa mwanafamilia wa News Online TV, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii kisha alama ya kengele. Asante. Ili uweze kufanikiwa katika haya maisha ya hapa duniani, lazima uwe na baraka ambazo zinatoka kwa wazazi wako, na ili uweze kuwa mtu mzuri na uweze kufanikiwa na kufanya vizuri kabisa katika maisha na uweze kufanya mambo mazuri na bila kuwa na pingamizi la aina yoyote, lazima uweze kupata baraka kutoka kwa wazazi wako wote wawili. Na hata katika vitabu vyetu vya dini vinatuambia kwamba ili uweze kuiona pepo, ili uweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, lazima uweze kupata baraka kutoka kwa wazazi. Lakini pia hata kile kinyongo ambacho mzazi anakupa nacho, basi kinaweza kuwa kikwazo kikubwa kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako yote. Katika vitu ambavyo Rayvanny pamoja na Paula Kajala wanavihitaji kwa muda huu ni baraka kutoka kwa wazazi wao wote wawili, nikimaanisha wazazi wa upande wa Rayvanny lakini pia wazazi wa upande wa Paula Kajala, ambapo upande mmoja umeshaweza kutoa baraka zote kwa wili hawa waweze kufanya kile ambacho wanakihitaji, nikimaanisha upande wa Paula Kajala ambao wenyewe wameweza kukubali kwamba mtoto wao aweze kuwa na Rayvanny, nikimaanisha kwamba upande wa Paula Kajala, nikimaanisha mamake mzazi ambaye tunamfahamu kwa jina la Kajala, ambaye yeye ameweza kuridhia na ameweza kukubali na kutoa baraka zote kwamba mwanae Paula Kajala aweze kuishi na Rayvanny, na kile kitu ambacho anakihitaji Rayvanny basi aweze kukifanya kwa mwanadada Paula Kajala. Na hii hapa inaonesha kabisa dhahiri kwamba mwanadada au mwanamama Kajala ameweza kukubali kwamba Rayvanny aweze kufunga ndoa na Paula Kajala, na ni mtu sahihi ambaye amemtegemea na ameweza kutoa baraka kwake ili kuweza kufanya jambo hilo na liweze kutimia siku za hivi karibuni. Kama tunafahamu, watu wengi walikuwa kizania kwamba Rayvanny ameshaweza kupewa baraka zote kutoka kwa upande wa mwanadada Faima, ambaye watu wengi walitarajia kwamba Faima ndani mwaka huu, nikimaanisha mwezi wa 12, angeweza kufunga ndoa na Rayvanny, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Hakuna baraka zozote ambazo zimetoka upande wa mwanadada Faima, nikimaanisha wazazi wa Faima hawajaweza kutoa baraka zozote na wala hawapo tayari kufanya hivyo, bali baraka zimeweza kutoka upande wa pili wa Paula Kajala. Na soon siku zijazo, nikimaanisha mwaka ujao 2022, tutarajia lolote ambalo linaweza likatokea kati ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala, ambapo upande mmoja tayari umeshatoa baraka. Zinazongojewa hapa ni baraka kutoka upande wa pili, nikimaanisha upande wa Rayvanny ambao wazazi wake wako kule mjini Mbeya, ambao tunatarajia na wenyewe waweze kutoa baraka ili tu Rayvanny aweze kufunga ndoa na mwanadada Paula Kajala. Kama tunafahamu, ndoa ni process, na process lazima ziweze kufuatwa zote. Hakuna stage ambayo itakayoruka katika process ya ndoa. Na stage ya kwanza, baraka zimeshaanza kutoka kwa upande wa ukeni, nikimaanisha upande wa mwanadada Paula Kajala ambaye ameweza kubariki na ameweza kuruhusu Paula Kajala aweze kuolewa na Rayvanny. Lakini pia tunasubiri upande wa Rayvanny ukishaweza kuaccept na kukubaliana na kile ambacho kijana wao anahitaji, nikimaanisha kumooa Paula Kajala, basi itakuwa ni jambo jepesi zaidi, kwa sababu upande zote mbili zitakuwa zimeshakubali na zitakuwa ni baraka tosha kabisa kwa wenyewe kuweza kuanzisha maisha yao. Kitu ambacho kimeweza kufelisha harusi ya mwanadada Faima ni kukosa baraka kutoka kwa wazazi wake, nikimaanisha kwamba wazazi wake hawapo tayari kumuona Rayvanny akimooa Faima, kwa sababu sababu kubwa sana ambayo imepelekea wazazi wa Faima kushindwa kukubali au kukubaliana na Rayvanny ni kuhusiana na swala zima la dini. Kama tunafahamu, mwanadada Faima dini yake ni ya Kiislamu, lakini pia Rayvanny dini yake ni ya Kikristo, jambo ambalo limeweza kusababisha wazazi wa mwanadada Faima kuweza kustop au kukataa kuweza kutoa baraka zake zote kwenda kwa mwanae mwanadada Faima. Kiukweli hili ni jambo ambalo ni gumu sana, kwa sababu kama tunafahamu dini ndio kila kitu, na dini ukibadilisha dini basi utakuwa umeweza kusaliti wazazi wako pamoja na familia yako yote, jambo ambalo wazazi wa Faima hawataki kuliona na wala hawataki kulisikia katika masikio yao. Ndio maana mwanadada Faima ameweza kufeli na ameweza kutuahidi kwamba ndani ya mwaka huu 2020-2021 angeweza kufunga ndoa, lakini mambo ameenda ndivyo sivyo, kwa sababu
ya dini pamoja na sababu zingine ambazo zimeweza kusababisha yeye aweze kukosa baraka kutoka kwa wazazi wake. Angeweza kupata baraka basi tungeshuhudia harusi ya mwanadada Faima pamoja na Rayvanny ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo baada ya kusikia hivyo, baada ya kufanya hivyo, Rayvanny amebadilisha shilingi yake na kuhamia upande wakina Paula Kajala, ambapo kule baraka zimeshatolewa kwa ni yeye tu bado kusubiri kwamba wazazi wake pia waweze kutoa baraka ili aweze kukamilisha pingu za maisha, nikimaanisha ndoa kati ya yeye pamoja na Paula Kajala, ambapo wameweza kupendana kwa kipindi kifupi lakini wameonyesha mapenzi mazito sana, na wameweza kuonesha kwamba jinsi gani unaweza kuishi na mpenzi wako kwa furaha siku zote. Na kiukweli katika katika kapu ambayo imeweza kuonesha mapenzi mazuri, lakini katika kapu ambayo imeweza kufundisha kapu zingine, ni kapu ya mzee baba Rayvanny, Mr. Big Name Chui, pia akiwa na mwanadada Paula Kajala, ambayo kwa kipindi kifupi tu wameweza kuonesha mapenzi mazito ambayo hayakuwahi kuoneshwa na msanii wala mtu yoyote kwa hapa Bongo. Tumeona drama nyingi zikifanyika, lakini pia tumeona watu wengi wakiact vitu vingi sana kupitia mapenzi yao, na wasanii wengine ambao wameweza kuwa katika mahusiano kwa muda mrefu hawajaweza kufanya vitu vizuri kama walivyofanya mwanadada Faima Paula Kajala pamoja na mzee baba Rayvanny. Kwa kipindi kifupi tu wameweza kufanya vitu vingi ambavyo watu wengi wameweza kuvifurahia, nikimaanisha mapenzi yao yalivyokuwa wazi. Wamekuwa wazi kwa kipindi kifupi, lakini wameweza kuonesha na kudhihirisha kwamba mapenzi ni jinsi gani yanatakiwa yawe. Tuombe tu Rayvanny na yeye aweze kupata baraka kutoka kwa wazazi wake, nikimaanisha upande wa mama yake pamoja na baba yake ambao wanaishi katika jiji la Mbeya, aweze kupata baraka zote na yeye aweze kuwa tayari kufunga ndoa na mwanadada Paula Kajala. Nadhani katika ndoa ambazo zitakuwa za mwanzoni kabisa, za ndoa za wasanii za mwanzoni kabisa mwaka 2022, itakuwa ni ndoa ya mzee baba Paula, mzee baba Rayvanny pamoja na Paula Kajala, na tunaombea hilo liweze kutokea kwa sababu wana kila sifa, wana kila sababu ya kufunga ndoa kwa sababu wanapendana, lakini pia hata dini zao zinaendana, lakini pia hata umri wao kidogo unaendana, umerenji vizuri. Kama tunafahamu Paula Kajala sasa hivi yuko na umri wa miaka 19, Mwakani anatani 20, lakini Rayvanny yupo kwenye miaka 25-26. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri sana kwa Rayvanny kuweza kumoa mwanadada Paula Kajala kwa sababu ni umri mzuri, lakini pia wote damu inachemka na wote wanakuwa na mawazo ya ujana zaidi, na ni jambo ambalo litakuwa linafurahisha na jambo zuri. Nikukumbusha kwamba bado hujisubscribe na bado hujaoma na familia wa News Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanasomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notification na uweze kujihakikishia kupata update mbalimbali ambazo tunazidropisha kupitia channel ya kupendwa kabisa ya News Online TV. Endelea kufuatilia News Online TV. Asante na bye bye.